Bila Yesu hautoboi, ni usemi ambao vijana wengi wanautumia, ukimaanisha bila Yesu hautoboi kimaisha, hautoboi kibiashara, hautoboi kikazi, hautoboi katika mambo mengi ya kimaisha. Ni usemi ambao unaweza kuonekana mzuri, lakini maana ya Yesu ukifahamu, utaona hivyo vitu ni vidogo sana. Kwa nini nasema hivyo? Wakati nipo mdogo, wakati nahubiri nikiwa sekondari, shule ya msingi, tulikuwa tunatumia ofa ili kuwahubiri watu waje kwa Yesu. Unaambia ukiokoka utafanikiwa kimaisha, ukiokoka utakuwa na utapona, ukiokoka, yani unataja zile benefits nzuri ambazo zinawavutia watu kwa Yesu, ambayo zinaonekana ni sawa, lakini sio sawa ukilinganisha na maana ya wokovu. Sasa tukiangalia msingi wa wokovu, ya kwamba wokovu ni kumrejesha mtu kutoka kwenye hali hatarishi ya udhambi, kumrudisha kwenye hali yake ya awali ya uungu. Unaona? Ni kitu ambacho akihusiani na biashara, ni kitu ambacho akihusiani na nini? Na mafanikio. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinabadilisha nafsi, kinabadilisha roho, kinabadilisha nafsi ya mtu kutoka hali ya udhambi ambao alipokea kutoka kwenye mapokeo ya mababu na mababu, kurudisha kwenye hali yake ya asili ya uungu, ambao ni hali ya utakatifu. Hii ndio msingi wa wokovu. Kwa unaposema bila Yesu utoboi, ina maana hautoboi kutoka kwenye hali ya udhambi ambao ni hatarishi kurudi kwenye hali ya uungu. Hiyo ndio maana yake. Sio maana ya kupata pesa, sio maana ya kufanikiwa, sio maana ya kuwa na maisha mazuri. Kwa nini nasema hivyo? Ukuhubiria watu kwa ofa wakiokoka, alafu wasizipate zile ofa baada ya kuokoka, ina maana watakuwa wamefanya maamuzi kwa vitu ambavyo sio msingi wa wokovu. Na hapo inakuwa ni hatari kwao sasa kuweza kugairi, kwa sababu waliokoka kwa sababu ya kufanikiwa. Kwa mfano, mtu ameokoka, ameambiwa atapata nyumba, atakuwa na maisha mazuri. Baada ya kuokoka apate ile maisha, kwa anaweza karudi kwa sababu hakuokoka kwa sababu ya msingi wa wokovu. Mtu anatakiwa aokoke tu pale ambapo anajua kwamba anahitaji msaada kutoka katika hali ya udhambi kurudi kwenye hali yake ya asili. Mambo mengine ya kimaisha kama mafanikio ya kifedha, mafanikio ya kikazi, kibiashara, ni mambo ambayo Mungu ametoa kwa watu wote. Uwe unaamini au uamini, ukifuata kanuni tu unafanikiwa katika hayo mambo. Kwa ni mambo ambayo hayana nafasi katika wokovu. Lakini ukiokoka ukafuata kanuni zile ambazo Mungu ameziweka, na wewe unafanikiwa kifedha, unafanikiwa kikazi, unafanikiwa kiuchumi, unaponywa na vitu vingine vyote, unaona. Lakini sio kigezo kikubwa cha wewe kufanya maamuzi kuwa uokoke ili ufanikiwe kimaisha. Hapana, unaokoka ili uponywe roho yako kutoka katika hali ya udhambi kurudi katika hali yako ya uungu, ambao hiyo ndio kitu cha thamani sana. Asili yako ndio mafanikio yako. Kwa unaporudi, unapofanya maamuzi ya kuokoka, maamuzi ya kuamini, amini ukijua kwamba uko tayari kubadilika kutoka hali ya udhambi ambao umefundishwa na umerithi, kurudi kwenye hali yako ya uungu ambao Mungu alikuumba uishi pale. Hiyo ndio uamuzi wako, unatakiwa uwe pale kwenye kubadilika kwenye nafsi yako, kufanya mabadiliko moyoni mwako, kurudi kwenye hali ya uungu. Sio vitu vingine, sio mafanikio, sio fedha. Mafanikio na vitu vingine, fuata kanuni ambazo watu wote wanazifuata.